Ibi nisaidia sababu maisha yenye napitia. Ngoja hapo na watoto wangu lakini maisha yenye napitia gidu. Unajua? Ndio maana nakuuliza hivi. Jairus tafadhali tulia. Na unisikize tafadhali eh. Unajua una maneno mengi pia mpaka naanza kushuku. Eh? Yeah, yeah. Una maneno mengi sana. Nimeanza kushuku mapema. Swali ambalo nakuuliza ni hivi. Hmm? Na nisikize kwa makini. Unataka kuniambia wewe uwezi ongea na mamako mzazi, mama ambaye amekuzaa, na muweze kujadiliana na aweze kuambia ni kwa nini amefukuza bibi yako ama ni kwa nini anafukuza mabibi zako? Hidi mama angu mzazi ukikaa na unakaa na hata kikambili. Mhm. Uwezi kaa na yeye sana mkapika story. Na hao mabibi, na ngoja kidogo, na hao mabibi zako ambao wameenda. Umewajaribu kuwafuatilia kuweza kujua ni nini ilitokea?